Wao. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Grace Nganga, naibu rais Rigathi Gachagua na waziri mwandamizi Musalia Mudavadi hileo walikutana na makatibu waandamizi hao na kuwapa majukumu yao, huku wengine wakijiandaa kuchukua nyadhifa zao mpya na kuzuru ofisi zao. Siku mbili tu baada ya mahakama kusimamisha makatibu waandamizi 50 walioapishwa na Rais William Ruto kuingia afisini ili kuanza kazi rasmi, hadi kesi iliyofikishwa mahakamani kusikizwa Jumanne majira saa 6, baadhi ya makatibu hao hata hivyo wameonekana kupuuza amri ya mahakama. Kupitia wakili Dan Okemwa, chama cha mawakili LSK kilisema kuwa uteuzi huo unakwenda kinyume na waraka kwa mwenyekiti wa tume ya utumishi wa umma kutoka kwa mkuu wa utumishi wa umma mwaka jana, ombi ambalo lilichapisha nafasi za makatibu waandamizi 23 pekee. Wawili hao walikashifu tume ya utumishi wa umma kwa kukubaliana na rais na kumruhusu kuzidisha idadi hiyo kwa kuwaongeza makatibu wengine 27. Kulingana na agizo la muda la jaji Edwin Ongundi, makatibu waandamizi hao pia walizuiliwa kupata mishahara au mafao yoyote mpaka kesi hiyo isikizwe. Ila naibu rais Rigathi Gachagua siku ya Jumatatu alikuwa na kikao na makatibu waandamizi watakaofanya kazi katika afisi yake, wakiwemo Anne Wanjiku Mwangi, Edwin Sudi Wandabusi na Nicholas Ngambia Rioba, aliyosema kuwa aliripoti afisini yake wiki iliyopita. Waziri mwandamizi Musalia Mudavadi pia alikutana nao Isaac Mwaura, Sharif Ali na Rehema Hassan wanaopaswa kufanya kazi naye mahakama ikiwaruhusu kuchukua usukani wao hapo kesho. Waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki aliwapa majukumu makatibu waandamizi wanaopaswa kuwa kwenye wizara yake, wakiwemo aliyekuwa gavana wa Narok Samuel Tunai atakayekuwa kwenye idara ya serikali ya usalama wa ndani na utawala wa taifa, aliyekuwa seneta maalum Millicent Omanga atakayehudumu kwenye idara ya usajili wa watu, na Muhammad Sale atakayesimamia mabadiliko katika huduma ya magereza nchini. Katibu mwandamizi wa masuala ya nje Joash Maangi na mwenzake wa michezo Charles Njagwa almaarufu Jagwa, kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter, walipigwa picha wakionyesha ofisi yao mpya, Jagwa akiandika nikinukuu, tuanze kazi. Grace Nganga, KTN News, Nairobi. Na mtazamaji, hatutaingia kwa masuala ya siasa, maandamano na kadhalika, tusahau hali ya usalama katika baadhi ya maeneo humu nchini, na tuangazie ama tuelekee kaunti ya Samburu ambapo majangili wameendelea kuhangaisha wakazi wa